basi sisi tunamfurahia na sisi tuendelee hiyo hiyo style, manake hiyo style ni mzuri na itatupeleka mbele. Na amekuwa akituambia tufanye kazi kwa bidii, na akaambia vijana mpaka wafanye kazi, na sio kila mtu ate agojee serikali imfanyie. Serikali itakufanyia kazi saa gapi? Kwani wewe unafanya kazi gani ndio ugojee serikali? Hapana, ni lazima ufanye kazi. Na kama kazi yako itakuwa ni kushida pale ukikunywa pombe, basi mtu kama huyo ni pumbafu na ni mavi ya kuku. Mimi naitwa Sam Jao Gisheru. People hapa wananiita Uncle Sam. Tunafanya kazi ya duka hapo Kirigiti. Tuko na watoto wawili who are grown ups, they are married. Mke wangu anaitwa Luce Joki Jao. Tumeoana 35 years ago in a church, na tumezaliwa Gatondo, hapo ndio nyumbani karibu na kwa Uhuru, na tulikuja hapa mambo ya biashara. Hii mambo ya kufanana na Kibaki ni kitu ya juicy. Wakati COVID ilikuja, mimi miaka yangu nimenyoa nywele yangu yote. Kwa hivyo hakuna kitu tulikuwa tunafanana, hata ukikutana na mimi nikiwa na kofia, na wakati tulikuwa na mask, si unaona tu ni mtu wa kawaida. Nikitoa mask ndio unaona hiyo maneno. So wakati COVID ilikuja, tukaogopa kwenda kinyosi. So nywele ikamea pole pole. So siku moja nikasikia kwa supermarket, angalia Kibaki. Na ikaendelea namna hiyo, after 1 week nasikia Kibaki, Kibaki, angalia yule. Nikipita tu town nasikia Emilio. Na nikajipata niko na kipawa cha kuogea kama yeye. Kwa maana kuna mtu alikuja akaniambia, jambo Emilio, kama nzuri sana wewe uko namna gani? So watu wakacheka, na kutoka hapo nikaanza sasa nikiwa life ya kawaida. Na niweke ile mask tulikuwa tunafaa, ngeje tagwo Jao ndio mudu wa kawaida guito ni Gatundu, no daruta gofia. Unaona sasa nikitoa mimi ni mtu mwingine. Coincidentally, my wife is called Ruse, na ni mmoja tu, hakuna mwingine. Na another thing, nilikuwa nimesimama kiti ya counselor wakati Kibaki alikuwa anasimama president. Na wakati alipata accident, na mimi hiyo wiki nikapata accident, and I was on wheelchair for 6 months hapa Leabai. Na nilikuwa nimejaribu sana, yule aliniwacha na kura 43, the former Kiambu mayor. Nilikuwa nimefaa suti na tai, na sasa sikuwa nimefaa kofia juu nimezoea kufaa kofia ku avoid maswali nyingi ya watu na attention ya watu wengi. Wakati niliingia kuona mzee, nikaona kamera zote zimepinduliwa. Na kabla sijaingia huko, kuna watu sijui ni watu wa citizen walinisimamisha wakaniuliza maswali, alafu nikaenda. Sasa kutoka nje ndio nikapata watu wamejaa, kila mtu anataka kupigwa picha na mimi. Wengine wanasema huyu ni ndugu yake, huyu ni yeye amefufuka, ni kama mashishi itaendelea. Mambo kama hayo. Majina yangu naitwa Lucy Joki Jao. Na Lucy ni batizwa na kwa church, vile watu wanabatizangwa Lucy. Ni yangu, lakini nikiwa mdogo alikuwa ananiita Lucia. Mume wangu amekuwa akipenda Kibaki sana Emilio, na ni kama roho zake vile amesema kwanza zinasikizana kabisa. Anampenda na anapenda kuongea kama yeye. Na watu wetu wanasema hivyo, my brother, my brother-in-law, my sisters, wote wanasema haya mume wako ameanza kuwa Kibaki. Vile alikuwa ananyoa kipara kabisa, alafu baadaye nywele ikaanza kumea. Na tukipatana alikuwa na afro mzuri sana. Alikuwa nitaonyesha picha yake, alikuwa msupu kabisa, smart. Sasa nywele kipara sipi kilianzaje, vile alikuwa ananyoa kila wakati. Akaanza kuwa kama third president Emilio Kibaki, na nikampenda tu hivyo hivyo, na tena jina yangu ikalingana na mke wake. Oh yes. Oh yes.